Mtazamaji, huku ni Kitengela, na kama vile unaona hii ni Eastmart Supermarket. Watu wanaendelea kuiba, lakini pia habari ambayo tunaipokea kutoka huko ni kwamba kuna watu wawili ambao tayari wamepigwa risasi na kuweza kuuliwa wakiendelea na maandamano huku kaunti ya Kajiado. Ni Kitengela, mtazamaji, tayari Eastmart Supermarket imeweza kuibiwa. Kama vile unaona hapo, waandamanaji wameweza kufunja na wakaingia ndani na kuiba vitu, lakini pia kuna watu wawili ambao tayari wamepigwa risasi na kuuliwa hapo Kitengela. Lakini pia kaunti ya Mlolongo kuna watu watatu sasa hivi ndio wamethibitishwa kuweza kuiaga dunia kutokana na maandamano ambayo yameendelea siku hii ya leo. Lakini pia kaunti ama kuni Emali, kuna mtu mmoja ambaye ameweza kuuliwa, lakini pia waandamanaji wakachoma gari ya polisi. Lakini pia hapa jijini Nairobi mambo sio nzuri sana, watu wanaendelea na maandamano hata licha ya Raila Amolo Odinga kusema kwamba hataenda tena akamvunji grounds kwa sababu kuna nia ya kuweza kumhua pamoja na waandamanaji wake na ame Irisha. Kwa hivyo, razidi kufahamisha zaidi cha msingi, kisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.